But hizo miezi nimekaa hapa sijui ni one month, nimeona Mungu amenitendea mengi. Kuna wakati nilishuhudia hapa na hii ni ushuhuda ingine. Kuna wakati mtumishi alikujanga hapa kutoka Ngongo na Tuesday. Akasimama kwa haya madhabahu akasema hii madhabahu inanena na kweli inanena. Amen. Ukijiconnect kwa hii madhabahu utaona Mungu. Amen. Mimi nimeona Mungu sana hiyo siku. Alihubiri akasema kuna watu watakutana Destiny Helpers. Na hiyo wakati tulikuwa na hali ngumu na familia yangu. Mtoto wangu alifanya class 8 lakini hatukujua ataenda shule aje. Na alipita vizuri. So that day on a Tuesday, mimi nikajiconnect. Na kusema ukweli nilipuliza. Nilipuliza because I know maana ya madhabahu. Kwa nikaenda nyumbani hata siku kasi. As we are talking saa hii mtoto wangu amelipa school fees yote, shopping kila kitu. Anajibu. So sikujua hata mwenye nyumba anaweza kuwa Destiny Helper. Landlord wetu akaambia mtoto wangu, ukipata 350 and above, mimi nakufanyia kitu. Na kweli, aliletea mtoto viatu za shule kutoka Bata, viatu za 2,300. Ushuhuda mwingine ni mimi najua nilikuwa namtumikia Mungu lakini nikipigwa vita na nimeshinda nikizunguka makanisa. Na kusema ukweli dad, huu ni ushuhuda. Nilikuwa naacha kanisa last week. Lakini usiku wa manane nikilala, Mungu akaniamsha na akanipatia ufunuo. Ni nini inanipiga? Na kweli ndio maana nimeleta hii bahasha. Kile kilinipiga, najua kitaisha hapa. So nikapewa ufunuo kwamba mchungaji alinena. Na akasema utatangatanga makanisa na utaipata baba wa kiroho. Kwa sababu mimi ndio baba yako na utarudi hapa. Na kweli from that day, nimeenda 13 churches. As I was, nikipewa hiyo ufunuo. Na alitumia ile sadaka nilimpatia kunifunga nayo. Na hiyo sadaka ndio nimenewa nileta hapa kwa madhabahu. Ndio nimeileta nifunguliwe. Na kiona nina kufungua mazi na kufungua. Nimefunguliwa. Hiyo shuhuda ni ya kwamba sisi tulikuwa nje. Tulikuwa tunafanya kazi outside country. Yes. Na natoa ushuhuda kwa mke wangu yuko hapa. Kuna siku dadi alimtabiria akasema wewe unamharibia jina. Unamharibia jina. Mimi nakuongelesha kwa ofisi. Sawa, ni nani mzee hapa? Watu wa Nairobi. Oh, my sweetheart. Baby, simama. Simama, apologies. Wewe mama kuja apologies. Kuja apologies. Apologies. Kuja mzee haki. Mwambie pole. Hey, mwambie pole. Hii mtu ni mrembo hivi unasema aje mzee. Yes. Sumuona roho ikatulia. Endelea. So nikamtabirika. Kama unaona kazi. Yes. Na unataka apate gani? Akasema US. Yes. Nikakuja na passport yake kwa ofisi. Na kweli ameitwa kazi. Process ya mwisho ni kesho. Wewe ndio ulisema. Sasa wewe ndio unaimaliza. Na mimi nimesema lazima uende. Kinyo mikono yako sema nimenena. Lazima aende. Ile maro unasema ndio aende. Hayaye. Wenda mbali kwa jina la Yesu. Wenda mbali kwa jina la Yesu. Wenda mbali kwa jina la Yesu. Waje pale shule nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Na jina naitwa Aire. Yes. Tena wale wamekuwa kifo ni Bwana. Amen. Amekuwa mwema, amekuwa mlinzi. Yes. Amekuwa mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi mahali
sana bwana asifiwe. Lakini nimechukua mahali hapa kwa nyumba ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika mahali hapa na nikatulia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kweli nimetembea kwa makanisa. Nimekuwa wa Redeemed Church. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa nakuwa na kazi ya salon. So Mungu ametuma na manabii wengi sana. Ananiambia toka kwa kanisa ya Redeemed uende kwa kanisa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa naomba Mungu kalau kanisa linaletewa badisichui kwenye iko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu aliweza kuniwezesha na nikafika na nimetulia. Bwana Yesu asifiwe. Shuta wangu ni ya kesha on Friday. Inua mkono wako sema ushuhuda wake. Sema testimony yake. Testimony yake. Ni ya kesha on Friday. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kwa kazi. Fikia saa 12 nikawa ni mkondwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika saa 1 nikajiuliza kama nitakuja kesha kwa sababu nimezidishiwa sana. Nilipofika kwa nyumba saa 2 nikaona hapana, hii ni ile ya kunizuia nisiende katika madhabahu ya Mungu nikamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumbo ilikuwa imenikaza, hata siwezi amuka, siwezi tembea. Bwana Yesu asifiwe. Nikaweza kuambia watoto, ebu amuka nyinyi muweze kunipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Tuliweza kuchukua gari tukafika paka pale Jakaranta. Na tulipofika pale saa kutembea hata nikashindwa kabisa. Na nilipofika mahali hapa, nashukuru Mungu nilikaa paka saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokaa nikasikia usingizi imenilemea sababu tumbo iko juu sana inanitatiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipo prophet wakati alikuwa huku mbele alisema kuna mtu analala huko mtape kofi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nika sikusikia, watoto ndio walikuwa wananiambia mama ulikuwa unaambiwa na prophet upikwe kofi. Lakini pate akasema sio msimchape kofi, wacha mimi mwenyewe nikuje. Hivyo ndivyo hiyo tumbo isimama. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa hiyo ushuhuda kwa sababu amenitendea siku ya Friday. Huenda singekuja mahali hapa, shetani alikuwa ananiata. Huenda leo ningekuwa hospitali kubwa. Lakini kwa uwezo na nguvu na mamlaka yale alipatia prophet kupitia kwake nimeweza kupona na niko hai. Ina mikono yako sema Jesus. Jesus. Kabarikiwe sana. Ina mikono yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Caroline Wanjala, natoka Baba Dogo. Namrudishia Mungu shukrani, shukrani maratufu. Tangu nikanyaga kwa hii kanisa niko sawa, nyumba yangu iko sawa. Nikiingia hapa nilikuwa gonjwa ya asthmatic, yani kwa nyumba yangu dawa ilikuwa tubu, dawa kila siku, kila mwezi ilikuwa mgonjwa. Sasa namshukuru Mungu shukrani sana. Ulikuwa na ugonjwa gani? Asthmatic. Nafungana kila dakika, kila saa. Na tangu kuja hapa? Tangu ni kuja hapa, pastor, niko sawa. Saya una asthmatic? Sina asthmatic. Daktari aliyonai kwa usiku na alikuwa na mimi. Kwa Yesu makope mazuri. Tena ingine, namrudishia Mungu shukrani, nikiingia hapa ndoa yangu ilikuwa imefunjika. Lakini pastor mahali amenitoa, sasa hivi niko na amani, at least nimeng'ara. Na si kwa nimeng'ara. Nani ulikuwa na nini? Nilikuwa na shida, bwanangu ameoa, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Na sasa hiyo bibi yake alienda. Bibi alienda, mzee amepata kazi nyingine, ameenda lengo lingine. Amen, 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 amen. Ndio mikono yako sema Jesus. Jesus. Sema madhabahu haya. Sinatembelea pamoja. Sina mkona kwa hivyo. Sasa zaiwe uko peke yangu? Mimi sai pasta niko sawa, niko peke yangu.
kasiti tena nilikuwa napigwa vita 24/7 mtu hataki kuniona bila mimi saa hii kazi isifanyika. Amen. Yeah. Asante kwa ushuhuda wake. Wacha tusikie ushuhuda wa ndugu huyu ndio tuende mbele. Asifiwe Bwana. Amen. Mimi naitwa Martin. Yes. Ushuhuda wangu unatoka na kesha ya Friday. Yes. Nilikuwa kwa nyumba hata sikuwa nataka kuja. Eh. Lakini sister yangu wawili. Wakaniambia. Wako wapi sasa? Mmoja yuko hapa. Simama. Mwingine hajakuja leo. Eh. Hata wakanilipia fare. Nikakuja hapa. Yes. Mimi mwenyewe ni mwaka ilianza vibaya, raundi ilianza vibaya. Lakini nikajipa tu imani nikakuja kwa hii kesha. Hii ni siku yangu ya tatu sasa. Ino mkono wako tu. Sema akajipa imani. Ino mkono wako sema muujiza wangu. Alafu sasa wakati nimekuwa kesha toa sadaka. Alafu mimi nikajiconnect na madhabahu. Kufikia jana, after kesha, kufikia jana kitu saa tatu. Hata si nilikuwa na hika watu na shangaa ndaipati nyumba. Lakini kufikia saa tatu jana nilipigiwa simu nikaenda kazi. Kazi yenye nilifanya hiyo jana, nikapata pesa ya kulipa rent. Sasa hii sasa niko... Amen. Hino nikono sema Jesus. Hino kazi utapata kubwa kuliko hiyo. Shukuru sana kwa hilo. Hata nasema ni asante kubwa sana. Hata sikujua sababu jana ilikuwa tarehe 5 na ndio siku ya kulipa rent. Nilikuwa naangaika tu na shangaa leo itakuwa aje, lakini Mungu alinisaidia akanivukisha ile mto mwenye nilikuwa nimekwama ndani haya matope. Nashukuru sana. Na ubarikiwe, ubarikiwe sana. Pastor ubarikiwe. Amen.